You are watching Mzabibu TV. Come we grow together. Kanisha na madhabahu, wewe ukaweze kuwa na madhabahu itakutetea. Ni njia gani madhabahu itakutetea? Ni kwamba madhabahu, ushirika wa kanisa, ushirika wa madhabahu huwa unabadilisha moyo. Katika ushirika kuna nguvu ya kubadilisha moyo wa mtu. Ndiyo unaona Yeroboamu anasema hawa watu wakaende Yerusalemu kuabudu katika hiyo kanisa, mioyo yao itakeuka, nao watafuatana na Rehoboamu. Ni kumaanisha kuwa kuna nguvu ya kugeuza moyo wa mtu katika madhabahu au kanisani. Ndiyo maana unaona hizo miroho za kwenu zinakuzuia. Hatua ya kwanza, usiende kanisani, usiuchiunganishe na madhabahu, maana miroho za kwenu zinajua wazi ya kwamba ukianza hatua ya kuenda kanisani, moyo wako utakeuka, moyo wako utabadilika. Kwa sababu hiyo zinakupea shughuli. Ikifika siku ya Jumapili kama ya leo, zinakupea shughuli, zinakuondolea hamu ya kuenda kujiunganisha, na alafu unabaki hivyo, zinakutawala. Maana zinajua ya kwamba kuna nguvu katika madhabahu ambazo zinatatiza moyo wa mtu mpaka moyo wa mtu ukeuke. Na ndio nataka nikwambie pia kwamba hizo miroho ambazo zinakutatiza, hizo miroho ndiyo madhabahu ya kwenu ambayo yalibuniwa na wazee wako. Sasa inatakiwa elewa kwamba ni madhabahu ndiyo inayokuzuia kuenda kwa madhabahu, maana inajua kwamba ukiondoka moyo utaweza kubadilika. Kila kitu ambacho kinafanyika na mwanadamu inafaa tukaweze kuelewa ya kwamba kinafanyika na uamuzi wa moyo. Wakati mimi nilikuwa ninatumia pombe, ilikuwa ninasikia ya kwamba moyo wangu umetamani pombe, moyo wangu umetamani pombe. Na ndio ujue roho yenye iko ndani yako, moyo wenye uko ndani yako, ujue kwamba ni madhabahu. Kama ni madhabahu ya kuhangaika, hii madhabahu inaanza na moyo. Ndio katika kabila letu la Wabukusu, mimi nilikuwa nimeteuliwa na Wabukusu wa kwetu kukuwa kuhani wa madhabahu ya Wabukusu. Niliweza kuambia siku hiyo. Na mimi nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za mwezi wa 8. Sasa kuna moyo, kitu ambacho moyo unatamani, na moyo ni madhabahu. Madhabahu inakaa kwa moyo. Kuna wimbo moja wa mwezi wa 8 ambao unasambaza roho ya usherati. Kuna wimbo wakiimba hiyo wimbo, watakuwa wanakupea roho ya usherati. Na kwa sababu mimi nilikuwa mwimbaji wa nyimbo hizo za Wabukusu, kuna wimbo mmoja, wacha nikuimbie usikie vile wanasambaza. Unasikiliza Mzabibu TV, inayokuelimisha neno la Mungu na kufanya imani yako kuwa mpya kila wakati, na mtume Nicodemus kutoka katika madhabahu haya ya Word of Creation Ministry. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba mwezi wa 8, wanasema moyo kwange moyo kuno, moyo kwange moyo kuno, kwaroba nanjala kwenya nafula, moyo kwange moyo kuno, kwaroba nafula kwenya nalyaka, moyo kwange moyo kuno. Unaona, hii ni roho ni madhabahu iko inasambaza roho ya usherati. Sasa mtu anaposema ya kwamba moyo kwangu, huu moyo umekataa nafula, unataka na njala, umekataa na njala, unataka na liaka,
Hiyo ni roho ya usherati, roho ya watu kumaliza bila mwanamke. Maana utaishi na nafula miaka 5, hiyo roho inaama, inaenda kwa Naliaka. Utaishi na Naliaka miaka 10, hiyo roho tena inakataa, inaenda kwa Naliaka, wanaitwanga nani, Nangira. Basi unakaa na Nangira tena miaka 10, inatoka kwa Nangira tena unaona inaenda tena, inaenda kwa Nafuna, unakaa na Nafuna miaka 10. Basi roho tena inakataa, moyo inakataa tena, inatoka kwa Nafuna tena inaenda kwa sijui. Sasa inakujanga hivyo, hii majina itakuja hivyo, itaenda kwa Nekesa, iende. Basi wakati wewe hii majina iko inaenda hivyo, utakaa na Nekesa miaka 10, utakaa na Nanjara miaka 10, utakaa na Nafuna miaka 5, utakaa na Nangira miaka 6, utajipata umeishi miaka 60 na umekaa na hawa wote. Na sasa roho inakwambia, inasema moyo kwange moyo kuno kwenya nekukerao kuroba, inakataa. Sasa wakati imekataa, itafika miaka 60 na inasema sasa sitaki yeyote. Ni moyo inasema sitaki mwanamke yeyote, na unamaliza bure. Sasa utakuwa unatamani kukaa na mtu, lakini moyo umekataa, maana moyo ni madhabahu. Ndiyo huyu jamaa Yeroboamu anasema nini? Anasema ya kwamba wakienda Yuda, wakienda Yerusalemu kuabudu, mioyo yao itakeuka ikaweze kumwelekea Rehoboamu mfalme wao wa kwanza. Ndiyo nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba moyo ulio ndani yako wa madhabahu ya kwenu inaelewa wazi ya kwamba ukiondoka uende kanisani uanze kumwabudu Mungu, moyo wako utakeuka, uache madhabahu ya kwenu na uanze urudie Mungu wako wa kwanza ukaweze kumwabudu. Na sasa hiyo miungu itakosa memba, itakosa mshirika wa kuweza kukamilisha mambo yao. Ndiyo maana unasikia roho ya kukataa kuenda kumtafuta Mungu. Madhabahu au kanisa kazi yake ni kubadilisha moyo. Kuna nguvu ya kubadilisha moyo wa mtu katika madhabahu. So nataka nikwambie mahali popote ulipo ya kwamba hata kama kumekuwaje, lakini lazimisha moyo ukaende kanisani, kuna nguvu utapata. Mimi sikuwa natamani kuenda kanisani wakati nilikuwa sijapata hii neema, lakini nilisukumana na moyo nikaanza kuenda polepole. Baadaye nilisikia hiyo madhabahu ya moyo wa shetani ime